Moja, mbili, mbili. Moja, moja, mbili, mbili. Weka kapu chini kwanza. Wako na mda, wana kula kula hapa. Hali ya. Hali ya natandisha kofu. Ya tani sana. Hiyo ni mpia wake. Karibu Bongo Town. Bongo wa maana yake ni akili. Kama huna akili huwezi kuishi hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Remmy Ongala. Mimi ni kama mwandishi wa habari. Nataki wanawake huyu kaitaoa. Kwa sababu nyimbo zangu naimba kwa mahitaji ya watu wote duniani. Wenye kusema waseme, wamezoea kusema ya kwao wananyamaza hii. Wenye kununa wanune, wamezoea kununa ya wenzio wanakasirika. Bongo beat, hatuna matatizo. Bongo beat, sisi ni wanyonge. Bongo beat, sisi ni wenyewe. Bongo beat, waendako tatukuta tumefika hii. Bongo beat, hatuna maneno. Bongo beat, hatuna kero. Bongo beat, bendi ya wasera hii. Bongo beat, ni sisi wani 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 waseme, waseme, watachoka, wanune, wanune, shauri yao. Bongo beat, mambo. Bongo beat, mambo. Waseme, waseme, watachoka, wanune, wanune, shauri yao. Bongo beat, mambo. Bongo beat, mambo. Mimi mnyonge sina pesa mimi. Hii karanga shingapi? Mkopo. Paka nini? Mkopo? Za mkopo hamna. Bwana wewe. Unapoza kidogo. Hapana, nafikiri. Unapoza kidogo. Unajua tena?
Mimi mnyonge bwana. Ah sawa leo mnyonge na mimi nakuelewa. Ngoja kutolea kwanza uyote. Hii size fresh leo. Yes. Tunaona ielewe wapi? Ielewe bwana ona. Hii safi sana. Ielewe bwana. Hata wapi? Bwana kwenda kwenda kutafuta zingine huko. Wapi? Huko mbele. Huko mbele. Hata kwangu ndio umenyima kula. Anakula. Hata hapo nikala kula kidogo basi hapo. Maisha ni kutafuta. Ndio kutafuta. Hapo maisha ni akili. Kama una akili, hicho hicho unaweza kuwa na rafiki yako. Nyewe mlikuwa shule moja. Ndio. Utaona anakuwa bwana mkubwa. Wewe unakuwa kama kawaida. Kwa sababu ya nini yeye ametumia akili? Na inabidi wewe utumie akili vile vile juu ya kutafuta maisha. Sajie kama unatumia akili alafu unanyang'anywa mali yako na umetumia. Ah ile ni kosa. Eh? Ile ni kosa. Kama umefanya akili yako sawa na mali yako iko halali, hakuna mtu atakunyang'anya mali yako. Sasa hilo ndio tunataka, hilo tunalolitaka hilo. Ueleze uwakumbushe kwamba wasinyanyase ili tuweze kuendelea na sisi kama wao na upate kidogo riziki kidogo angalau kuliwa na sisi mshikaji wangu. Bure hapa sisi tunaambiwa amekomba kwa gani unaambiwa sasa hivi ni usawa mbovu kishenzi. Leseni ikiwa hata kama ungekopa na jelo tu hapo wewe. Anambia aliyokopa leseni atuni leseni yenyewe ni mbovu. Sasa maisha gani rafiki yangu? Unaambiwa juzi yani hapo unaambiwa likipita lile lori la sisi nini kama umepanga biashara yako unachukuliwa unatoka katika hilo duka hapo unapelekwa. Bwana mdogo, sogea nikutumie. Sogea nikutumie wewe. Bwana mdogo, sogea nikutumie. Oh, sogea nikutumie. Salamu zake mfikishie mama. Miti yale kilima ni pale. Mama mbeko kijijini palebo. Na wale wa mimi, salamu zao. Litola Chengena, salamu zao. Tanga Rumecha, salamu zao. Na Matimila, salamu zao. Waeleze kwamba mimi sijamoko. Naendelea vizuri na kazi hapa mjini mama. Mtu nipute mimi nimenunua mali na uuza ili mpate faida kidogo eh. Yeah. Unanipora unachukua moja kwa moja. Si wizi. Hapana, hawezi kukupora. Eh. Nikupora tu pora huko na uenda kuuza. Kwa sababu unaiwa serikali ni wewe, huyu, mimi, sisi wote. Sasa hiyo kuna sheria. Hizo sheria kama zipo kana wanakupora. Kama wanakupora kwa kukuonea, basi unawastaki. Utamshtaki ukienda pale polisi unayokuwa ndani wewe. Haiwezekani. Eh? Ukienda pale polisi wanasema umoja ni nguvu. Kwa sababu kama mnafanya huyu anakwenda huko polisi, mwingine anakwenda polisi. Kama mnakwenda na mnakuwa wote na kuwa kiongozi wenu mmoja anakwenda. Utasikilizwa. Mkimtafuta kiongozi mmoja tunaambiwa ni maandamano. Kwa maana hiyo yule kiongozi anayokwenda. Hata msiende watu wengi mnakwenda mtu mmoja huyo kiongozi mmoja. Mtatatuliwa. Sasa nyinyi mnakwenda wengi wanaona kama sengine mnataka kuja kuwapiga. Uwe nyumbani mama, unaona haya. Mikono mitupu mama, tutarudi vipi? Tumepoteza miaka mingi mjini Dar es Salaam mama. Kweli pesa pesa oh. Ay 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 oh. Bila ya pesa, wewe kwenda Kigoma. Bila ya pesa.
maisha yangu nalikuwa naishi maisha mabaya sana wakati wa udogo wangu. Kwa sababu baba alikufa nikuwa na miaka 7, mama akafa nikuwa na miaka 14. Nikashindwa kuendelea na masomo kwa sababu hakuna mtu wa kunilipia masomo. Mama ndiye alikuwa analipia na mama naye amefariki. Ikabidi nitembee kwenye street tu kama watoto wengine, unaona wenyewe hawana baba wala mama. Wakitupa mkate na wakota na kula, naenda asubuhi sengi naangalia kwenye mapipa, nikawa na maisha mabaya sana. Baadaye nikaenda nikakutana na rafiki yangu, kama Mungu tu ndio amenisaidia. Nikaona kijana mmoja kazi yake anachonga mbao. Kila siku nafika pale kwake kupitiza muda kwa sababu sina mahala pa kulala, sina mahala pa kula. Ikabidi anapiga gitaa hiyo, nikaja na mimi naanza kujifunza kidogo kidogo. Nikajifunza mpaka nikaanza kujua kupiga gitaa. Na wakati nilipojua kupiga gitaa, nikawa na marafiki sasa wanakuja kunitembelea pale kwa ule rafiki yangu ule. Lakini usiku inabidi nitafute sehemu ya kwenda kulala, sengi nalala kwenye vituo vya mabasi. Maisha ikawa mabaya tu, nikawa hivi hivi tu mpaka nikaja kujua kujifunza gitaa. Na kuna mbwana mmoja alikuwa na baba yake pale, anaitwa jina lake Luange pale Kisangani, akatuita akatunulia vyombo, tukaanza kuendelea maisha mpaka hivi Mungu anasaidia na kuwa kama hivi nilivyo. Nikaanza kufanya biashara. Lakini siku moja alikuja mtu akaniambia Remmy ananiita ofisini kwake. Nikaenda ofisini kwake Remmy, akanishauri nijiunge naye tushirikiane katika kupiga muziki kwenye bendi yake ya Super Matimila. Hivyo ndivyo tulivyokutana na Remmy na kuanza kufanya muziki pamoja. Wana muziki kwenye bendi karibuni zote wana matatizo makubwa sana. Kwanza ni wanamuziki wachache sana wanaonufaika na kazi yao. Kwa sababu wanamuziki wengi wanakuwa ni wameajiriwa katika bendi. Na ile ajira haiwalipi kwa kuweza fedha za kuweza kuwafanya waishi maisha mazuri, kusomesha watoto au hata kutengeneza maisha yao ya baadaye. Ni ngumu kwa sababu bendi nyingi zinategemea kipato cha mlangoni, wauze tiketi ndio wapate pesa. Zile nyimbo zinapotungwa ni nyimbo tu kama za sawa sawa tu na ndege wa mwituni anaimba kwenye mti, sauti nzuri basi, lakini hakuna faida itakayotokana na utunzi wa nyimbo. Hivi ni mwanadamu tu amefanya, Mungu mwenyewe alifanya zaidi. Zaidi ya hivi kule kwake ni zaidi ya hivi. Sikia kwanza hivi. Kule kwake kuna barabara ya kioo. Ya dhahabu. Barabara tu ya dhahabu. Imezunguka kote. Alafu magonjwa yote tabaki huko. Kule kuna ugonjwa umwaje? Ugonjwa hakuna vita. Kaje. Kwa hiyo kule ukakata mimi kwenye mapati ya kule kule motoni kila siku nakata. Lakini nafikiri huko kuna namna yuko mwenyewe. Ndio shughuli. Wale watu wa kule wako kazi ya njoo kazi ya wale watu wafanya kazi ya kule njoo wa malaika. Wananudumia nyinyi. Wale watakao teuliwa ni wafalme. Ila sasa ubaya kitu kimoja. Wewe hata kama ulikuwa na mke wako unampenda sana, mkifika huko hamna kujuana tena. Wala hakuna mtoto wako. Wala kusema wewe baba hakuna. Kule kila mtu ni mtoto tu. Kwa baba. Na yule baba yake baba yetu mmoja ni mmoja tu. Bila sasa ndio. Lakini kuna mwanamke kule. Lupe hakuna. Lupe mbe ipo. Wote safi. Hapo takuwa na mwili kama huu au mwili. Huu mwili mchafu huendi huko. Huwa huendi huko. Utakuwa mweupe. Haya maganda yanabaki hapa hapa. Na tutakuwa weupe. Sasa ngoja tufike huko. Sasa wewe jitahidi tu. Tukutane huko ndio tutajua itakuwa vipi. Nasikia tujuane wala tuonane. Hakuna. Waislamu wanasema hivyo. Hakuna. Waislamu wanakuambia kule utakwenda kupata mwanamke mzuri sana. Sharati huo ndio maana wanawake wafikiria Mungu ashirike na hayo mambo bwana. Maana kitu kaka tu hivi safari gani utakuwa nayo? Sasa kuumba ulishakuwa. Safari gani utakuwa nayo? Sasa wewe mbona unakuwa na mwanamke na unalala usingizi mwanamke unamwacha? Kama mwanamke kitu cha maana. Kulala usingizi nikiamka sina ninashughulika. Lakini ukishughulika uone kama ni tabu. Utokapo kaoge, una hema,
Sagine mgongo na uma. Mbona mngala kufikia kanga usipumzike. Lakini mimi na Mungu alifanya hivi. Kama kule hakuna wanawake bwana mimi nitamwambia shehe. Halo. Jombe. Oli na upiga yo pala. Mlimani. Eh iba eh ngoje. Oli na upiga pa. Oli ya. Naisha pika na vitu. Bonge la oli lote lili. Eh kina mama. Kina jaga hiyo. Eh? Hiyo. Lina jabu. Lina jabu. Lina jaga hiyo. Tabia gani? Kwa sababu mtu amekuja na heshima yake anacheza kwa namna yake. Akiwa mwanamke peke yake anacheza mwenyewe. Sasa wewe unakwenda pale kumshikashika, unataka nini? Hii nyimbo inaitwa Nyerere. Sasa nilikuwa napenda sisi wote tuseme Nyerere. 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 Eh? Mwalimu Nyerere kwanza alikuwa kiongozi wa kwanza katika Tanzania. Ni mtu ametokoa ushujaa wake kwanza amepigana na wazungu na uhuru wake sio kama uhuru ya watu wengine, ni uhuru wa bila damu. Kwa sababu kauli ya Nyerere inashinda hata bunduki. Tulikuwa hatukose umeme, wala hatukose maji, tulikuwa tunakula wote pamoja. Wakati ameacha uongozi ikawa tunayumba, tunakuwa kama tu ni mtumbwi juu ya bahari. Tumsifu Nyerere. Mwalimu Nyerere. Kambarage Nyerere. Watanzania wote lazima tuwe na kumbukumbu. Tuelezee watoto zetu hata vijukuu vyetu habari za Nyerere. Kitu kikubwa Nyerere amefanya Tanzania hii. Kutukutanisha wote wa Tanzania. Tulesani moja. Ukiwa mbena, ukitaka kwenda kuoa umasai, unakwenda bila wasiwasi. Mbena na masai itafauti. Lakini unaweza kwenda masaini ukaopoa ngoma na ukakaribishwa ukala nyama na unachukua ngoma yako na rudi nayo. Sababu ya Nyerere. Yani bila wasiwasi, sina hata wasiwasi. Sina tatizo lolote. Unacheka Kizanzibari dada. Kwa kawaida. Na wewe unanichimba kwa nini? Kizanzibari unakibia wewe. Basi nacheka Kipemba. Barabara basi kunywa bia sasa kwanza. Bwana hiyo bia ile yenyewe utalipa. Nakumbuka nini? Msikiliza umponge huyo jamaa, naona naingia mwenyewe. Una mke? Basi na bwana ingekuwa hivyo mimi ndio labda wewe ndio utakuwa wa kwanza. Atakushinda ndio kwa kwanza, lakini sina haja kuolewa. Wewe kwani una watoto wewe? Nao sana. Wa nani hao? Wa kwangu mwenyewe. Uliwapata wapi? Utakani wapate wapi? Wewe haya. Nao sana. Basi hamna tabu, mimi nitaongeza wangu. Wakati wa Nyerere hakuna mgao wa umeme.
wakati wa Nyerere CCM ilikuwa tafu sana, sio siku hizi. CCM imemalizika, imemalizika, imekwisha, imekwisha kabisa. CCM yamekwisha, imepitwa na wakati. Tumchagua mwenyewe tunampenda. Tizama nchi hii imeuzwa na Wahindi na Waarabu. Wakati wako Nyerere kulikuwa kanisa moja tu, kulikuwa msikiti moja tu, lakini siku hizi misikiti 40 mpaka kanisa 50. Usiku hatuna eti amuka, amuka, utanyamusha mimi, unenye imelala mimi. Uhu ni uo. Mimi nazungumzia kuhusu dini langu kitabara. Kitabara inakuambia siku ya kufa wewe, ukisha kufa ile roho yako, manake wanasema na kizungu spirit, na sisi kwetu tunasema mzimu wako, unakwenda kwenye mto, inateremka paka baharini. Huko baharini ni dunia ingine. Na ndio maana unaona bahari ni kubwa zaidi kupita udongo. Kwa sababu watu wote waliokufa, spirit yote ya mtu yoyote, mizimu ya mtu yoyote inakwenda baharini. Hapo baharini ni mahakama ya mwisho ya kukagua wewe ulimwenguni ulifanya nini ili uende sehemu pazuri au uzaliwe tena huko huko hapa hapa duniani kwenyewe mazambi. Duniani ni motoni, kwa sababu hakuna kitu chochote unaweza kufanya duniani bila kutoka jasho. Hata huyu bwana anapiga kamera, bwana Yan, anatoka jasho.
huyu mwenye anasimama anatoka jasho, atome soma university, lazima utatoka jasho ili upate mahitaji yako ya kula. Kwa hiyo duniani hapa tulipo ni motoni. Rafiki yangu Chidumule, kutokana na madini mengi mengia katika Afrika kule kwetu, mwenzangu akaamua akoke. Some husbands has no peace in their houses. Many husbands, they cause divorce in their marriage because they are not faithful. Not faithful for their wives, not faithful for their Lord, not faithful for their families. My dear brothers and sisters, as I told you before, we have read here from the Bible, the book of Deuteronomy, chapter 28, verse 17 up to 23. We have seen all symptoms of AIDS from this Bible here. So that don't give yourself a chance depending a condom. The real condom is Jesus. When you come to Jesus and Jesus hold you tight and Jesus save you, you will never die of AIDS because it's an agreement between Lord and us. Thank you. Baadaye nikaja kuona kwenye gazeti imeandikwa ya kuwa mimi nimeokoka na nataka kumtumikia Mungu, sitaki kumtumikia shetani. Sikupata shoki leo ni mwangu kwa sababu kuna wengi waisha kufanya kitendo kama hicho. Tuwe warafiki kama kawaida na tuzidi kutembeleana, tuhudumishe ndugu wetu kama kawaida. Ni kama vile mimi. Sisi wote tulikuwa pamoja. Tulikuwa tunakunywa vitu kama hivi. Mimi huko sasa tena. Washikaji tulikuwa tunapata watu kama kawaida. Nikaona wewe mwenzangu. Ukaniacha ukaingia huko. Sasa nilikuwa nakuomba hivi. Sisi wote ulokola haitaki kunywa pombe. Ulokola haitaki kuwa na wabibi wawili au watatu. Ulokola haitaki uchoyo. Ulokola inataka amani, amani, upendo, kuvumiliana. Sasa kitu nawauliza. Ulokole haitaki tunywe pombe. Kwa nini pombe inatengenezwa? Aha. Ndio nitakwambia hapo. Unajua Mungu alifanya kazi yake, halafu akaona mambo yote aliyoyafanya ni mema kwa mwanadamu. Lakini shetani kwa maarifa yake, kwa sababu yeye ni mpinzani na yuko ili kuangamiza walimwengu, anatumia vitu vile vile alivyomtengeneza Mungu kwa ajili ya matumizi yako wewe mema. Yeye anageuza inakuwa sumu ya kukuangamiza. Kwa mfano ndio hii hapa. Sasa hapo ndugu yangu unakunywa sumu inakumaliza pole pole. Wewe acha kelele. Ni kweli? Si unaona jinsi ulivyokuja, ukishamaliza hii utabadilika. Utabadilika mwendo, utabadilika tabia. Na Mungu aliumba vitu vizuri tu, vyote kamili kwa mwanadamu. Kwa mfano, sasa furaha yetu sisi itakuwa nini kama tu ni pombe? Mbona mimi si ni pombe na nina furaha? Furaha gani naye? Kwa nini ndio inaleta furaha? Wewe bwana. Wewe unakumbuka wakati mimi nakunywa hii, wakati mwingine nilikuwa naanza kulia peke yangu. Sasa ni ile sio furaha hii. Furaha ni mateso. Na tena Mungu anasema ukikoka atakuzidishia miaka ya kuishi. Sasa rafiki yangu hataki kukaa mpaka tuwe miaka 80, 90, si ndio raha hii? Unakuwa na nguvu. Utatembea vipi? Unakuwa bado una nguvu. Katika Kristo Bwana unakuwa bado una nguvu. Wewe si unaona mimi nimekuwa kijana bwana, umoto umenyooka nyoka. Na mimi nitakuwa kijana vipi? Hala? Karona we. Karona. Karona mama we. Karona mama we. Karona we. Karona we. Karona papa. Karona baby.
kupendi ni mpezi Unaona kulala he Anoi wako Unaona cheka na iwe Anoi wako Unaona mwamini Iyo hata kumaliza Unaona msaliki Iyo hata kunyambia Iwako Carola Papa, Carola Baby, Nico Benini, Nico Benini, Sema Nico Benini, you are good, Ulona Pula, I know you are good, Ulona Mamini, you are the Kubaniza, Ulona Saniki, you are the Kujambi, Ulona Pula, I know you are good, you are good. Kausha wewe mtoto. Wewe unalala ni? Sio rana wana. Ndio pale pale. Pale pale. Pale pale. Kale mimi ya chumvi. Ya wanyonge. Babu kwa socks. Mimi nimezaliwa katika msitu mnene wakati
mama yangu alibeba mimba akazaa watoto, kila anapozaa mtoto anakufa, amezaa mara mbili, watoto wake wote wawili wamekufa. Ikabidi amebeba mimba ya tatu, mama mume wake na yeye wakaenda kwa mganga kuulizia kwa nini kila siku nikizaa watoto wanakufa. Akamwambia ule mtoto ni yule yule na jina lake litakuwa Mtoro. Kwa hiyo tutakupa dawa ili ukisikia ujauzito, ukisikia ujauzito wa kuzaa, inabidi uende porini ukazae kwenye gogo la mti. Kwa hiyo nimezaliwa hapa katika msitu huu mnene. Na mimi naitwa jina langu Mtoro kwa sababu mtoto mwenye kufa kila mara anaitwa Mtoro, Mtoroki. Nimezaliwa katika msitu huu na kila siku nikikumbuka na kuja saa zingine kwenye msitu unazunguka sehemu nilipozaliwa mimi. Na sisi watu wa Kitabala katika dini yetu tunasali kila mara porini chini ya mti mkubwa kama huko hapa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaogopa kusali kwa sababu wa koloni walikuwa natuwa kila mara kusali, wakitukuta zingine tuko katika nyumba tunasali, wanatukamata, wanatupiga sana, wengine tunauawa kinyama, wanachimba shimo, wanatutia sisi wote ndani, wanapiga kibiriti, tunaungua. Tukaamua sasa nafaa tukasali porini chini ya mti mkubwa. Kwa hiyo nje tukawa tunasali porini, na kila mara hata nikiwa mjini lazima nakuja saa nyingine porini. Nakumbuka wakati sala zetu za Kitabala tunajiendeleza. Akina machozi, machozi yanakwenda na maji. Wengine tumelia muda mrefu wakati wa kikoloni, tulikuwa tunalia, tumeuzwa kama kuku, tumeuzwa kama nyama. Wakoloni, wakoloni, Afrika msisahau, Afrika tunanukumbusheni, hata watoto zenu muambie. Tuliuzwa kama kuku, tumechinjwa kama ngombe. Mwafrika, Mwafrika wema wetu umetuponza, wema umetuponza eh. Wakati wamekuja, tumewakaribisha, lakini wakitupindua, tumekuwa watumwa. Wamenyanganya mali ya Afrika, mali ya Afrika, Afrika wamenyanganya. Na sisi wa Afrika wenyewe tumeuzwa, tumeuzwa kama kuku. Wa Afrika msisahau, watoto zenu muambie. Watoto zenu mweleze. Walijaribu kutukandamiza, wameleta madini zao, itukandamize sana. Madini ya kikoloni. Wameleta madini ya Kiislamu, wale Waarabu. Wameleta madini ya Kikatoliki, wale Wazungu. Watukandamize. Kwa nini Waafrika mjijui? Waafrika kwa nini mmelala eh? Afrika fungua macho, fungua macho. Kwa nini hatuna mtume? Mwafrika muna mtume, Mwafrika muna mtume jamani. Afrika ulimwenguni kote, huko mulipo, mwelewe. Kwanini hamna mtume Afrika? Kwanini mzungu akubali jina la mkude? Kwanini mzungu akubali jina la ngosha? Kwanini mwarabu akubali jina la masawe? Nyinyi
Afrika, kwa nini mnakubali madini nao? Mungani mnapigia magoti, ni wale wale, awatutakie mema. Wema ukitenda sana pita zako, usidhani nyuma, usikubali zawadi. Wema, wema kumanyoko. Tujiulize sisi wa Afrika, tumetoka wapi, tunakwenda wapi? Mtume wetu ni nani? Sisi wa Afrika, tujiulize, mtume wetu ni nani? Wa Afrika mna mtume? Wa Afrika mna dini? Dini yetu ya sisi wa Afrika, Afrika mizimu yetu, mizimu ya wazee, mizimu ya mababu. Yametupa nguvu, tuwafukuze wakoloni. Leo tumewafukuza, ungani mnawabudu wale wale, ni wale wale, hawatutakie mema. Wale wakoloni hawatutakie mema. Wanataka tukaombe wao. Wanataka waje watufundishe, sisi wa Afrika, China akubali, Muhindi akubali, lakini wewe wa Afrika unakubali. Africa, oh, oh, tu mwombe Mungu. Africa. Tema nalikuwa mtango, wananiambia darudi. Leo nimesoma, baka nimemaliza kusoma. Nimeoa mke, nimezaa watoto. Leo mimi ni mzee, eti atarudi. Wanasema atarudi, Yesu atarudi. Atarudi siku gani? Kwa nini wa Afrika mnadanganyika, mna mrefu, amsituke. Kwa nini amsituke? Yeye atarudi, atarudi. Atarudi siku gani? Kilio mwana mama. Sikuzoea mie maneno maneno ya nini kwangu bwana gombi ugombi sikuzoea mie sikuzoea maneno mama mama sikuzoea ugombi bibi sikuzoea maneno mama mama sikuzoea ugombi bibi ndio maana napenda kufurahi na wenzangu mie ndio maana napenda kucheka na wenzangu mie sababu ndio tunajiona tuletea kama hiyo na kufanyia kazi Ongala bwana ni kesho kutwa sio leo au sio bwana nikirudi basi tuletea sasa tuje kufanyia kazi kama hiyo Ongala sasa maisha mazuri safi sasa Ongala basi haya sawa Dr. Remmy, yeah. Mi professor bwana wewe. Ah, wewe unasafiri unaenda Ulaya. Mi professor unakwambia ile sisi wote. Viongozi. Viongozi wa ngazi za juu. Doctor, mimi ningeomba wewe endelee kuapa vipande tu kwenye nyimbo zako. Wewe bwana unaingia naona. Watu washakuwa sumu kwa hiyo. Wape vigongo vile. Wape vigongo tu. Wengine wanajifanya wao ni wema, wanaimba nyimbo za mapenzi tu. Wewe wape vigongo. Wewe kumpa tu vigongo kama nyinyi hamna umoja. Kwanza muwe na umoja. Ukiwa na umoja tunaweza kuambia wale na wakatukelezea. Sasa hatuna umoja sisi. Umoja nao ungekuwa na wawili. Wewe hapo unategemea yako, huyu anategemea yake, wewe unategemea yake, wewe unategemea yake. Lakini wewe peke yako ndio unaweza kusema tukae hivi, tupige vichwa vyetu tuelewe kitu gani za watu. Unaona ukienda kila wala kwenda huyu anasema hivi, wewe ukienda unasema hivi, huyu mwingine akina anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa maneno yao yanaonekana haiko sawa. Haiko sawa. Lakini kama yeye yuko sawa. Na kaka nyinyi wote jamani leo tunamkutana tufanye kiongozi tunamchagua ni huyu bwana kwenda akienda peke yake watatuona tu na heshima sasa tukiwa tunakwenda huyu anakwenda anasema hivi basi unaona unaweza kachanganyikiwa na daktari ungeweka mkutano kidogo sisi wote tungekuja tunataka wewe mwenye kitu ungeongea na wewe vizuri sana uwe mtetezo wanyonge unajua kitu wetu unajua nataka kufanya hivi sawa leo kitaka tukae chini hapa tutakaa tuongee tunazungumza alafu mimi nakwenda kuzungumza nao wewe ni kwenye supu Ofisi iko na nani bwana wewe Niseme nini Niseme nini Sina la kusema Niseme nini
Sina la kusema e. Sina la kunena. Ina nikisema na ningwa magazetini. Mimi ni mnyonge. Wengi ukishika na suna yangu mbaya, lakini roho yangu ni nyeupe. Nitakikicha siwezi kufanya maovu hapa ulimwenguni. Hii ni siku ya mwisho. Niseme nini, niseme nini, sina la kusema. Niseme nini, niseme nini, sina la kusema. Wamezoea kusema ya kwao wananyamaza e. Wenye kununa wanune, wamezoea kununa ya wenzio wanakasirika. Bongo beat, hatuna matatizo. Bongo beat, sisi ni wanyonge. Bongo beat, sisi ndio wenyewe. Bongo beat, waendako tatukuta tumefika e. Bongo beat, hatuna maneno. Bongo beat, next on four, Dr. Rob.